Nisialilika saa mwonza katambanga ti wakatano wa matuku 14 mwai ni wakatano mwaka ni 2021 na uu ni vilingi wa mauvo diudhocha na mokweli tutambane mwe tumaneni chao kikitikie nthini wa nthi itu ivalo situ ndua situ ovamwe na kaunti situ masito makwa nita wa Veronica Siombua. Koti munene timuthenani wayo ni umisie utwi kana mutalatala ula wambiwe ni musumbi Uhuru Kenyatta na ndongo ya ODM Raila Odinga wa kuvindua katiba kwisila muvango wa BBI wi uvathukanu na miao ayumia utwi u mwakoni wa koti munene kwi iyo Justice Jairus Nga nuwetie kana kuvindua katiba kutonya kumanwa na ambunge kana kula ya wingi indi ti kumana na musumbi ikundi mwonza inakwatana na kutoa ikwani mbungeni na kuleana na mutalatala wa BBI mayasya kana wai wa iliyosia mbunge tiwea wa katiba indi ni wea wa muvea wa unyuvani na mivaka kana IEBC mutalatala una vitukidwa ni mbunge sia county mbunge nene na ila ya Senate munene wa musumbi ula unaye uvathukanu na mutalatala ni wakwata mbau akenya kauta kutania utwi wa koti munene ayasya kana kwingai ula wendete nthi ya Kenya na indilivotisu nitukwitha timi kwata nesa kwa withianu saa 1:30 cia wiyo na saa 3 cia wiyo cia nanusu ati mandini ya Kiislamu kuya Mombasa ni makulya ngwatanio ya nthi sionthe kana UN ilikilile na kumina ngusanisyo na kau ula wendeye kati wa nthi ya Palestine na Israel witano wauma mirena mivuthu itina wa nthi ya Israeli kuvithukia Palestine na kutia aingi mena maumisye kauta na angi makasya mathayo matuku 6 mwaini wa katano enenthi ma Palestine ni matwaisye maandamano kuya Yerusaleme na uni wake nthi ya Israel ya vithukia musikiti wa Al-Aqsa ula utalawa tamutheu wa ati ma Kiislamu. Mwandiki witu kuma Mombasa Ajelina Muse ena ingewa kwa uliku. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ate imandini ya Kiislamu ni makulyo ni ula waikadhi wa tene Sheikh Ahmad Kasim medhiwe mena ngwatanio na kutethi alama tetonya na kuende ya kuvoya nthi ya Palestina na Israel kumana na kaula uende kati wa nthi isusie ile aiweta kana andu aingi ni mavikiete kwa asya madhayo kwa sababu kwa maadamu ile nchi imejengwa kwa misingi ambayo si uadilifu, si misingi ambayo ni usawa, basi lazima kutakuwa na matatizo kila siku. Na ndio ambayo yanatokea sasa, si tu ndani ya Palestine, si tu ndani ya Jerusalem, mpaka tumeona tu sasa ndani ya Israeli yenyewe sasa kuna vita baina ya Wayahudi na Waarabu. Kwa sababu ya kuwa hakuna haki, hakuna uadilifu, na policy zao ni policy ambazo za ubaguzi wa rangi, ubaguzi wa dini, ubaguzi wa ukabila, na kufanya kabila fulani wao ndio first class citizens na wengine wao wawe second class citizens. Hii ndio ndeto isusi yako atokuweko ni mbunge wa kilio bunge kia Mvita Abdulswamad Sharif Nasir ayase kanandhi siyaile kukilelia kauosu. Hii leo tukiwa tunasherehekea na tunasema ya kuwa ni siku ya Eid, tumeweza kutoka kwa wingi namna hii. Tukumbuke ya kuwa kuna wenzetu walikuwa wanafunga mwezi wa Ramadhan huku wako chini ya mabomu na huku wakiwa wanaswali wanatupiwa masala ya mambo ya tear gas. And I think it is important sauti ya kila mmoja iweze kusikika. Wengine watauliza ya kuwa hii sauti yangu haitoweza kutosha ama sauti yako haitoweza kutosha. No, collectively ikiwa kila mmoja ataweza kulizungumza katika dhulma ya aina yoyote, humanity matters. Nake mbunge wa Jomvu Badi Twalib ameenda ngwatanio yaandika na United Nation kulikilela katini kana kumina kausu ayase kana no wende kunyai kakwindi ingi na kuwete uvungulu wa Mungu. Ngana na ile hali ambayo iko pale Palestine, hali ile si hali nzuri,
na Umoja wa Mataifa wanajua juu ya jambo hili na wanaona jambo hili. Ni wakati sasa watoe sauti yao, kwa sababu wasipotoa sauti dhidi ya Palestina, siku nyingine nchi nyingine itaweza kufanyiwa aggression kama hizi ambazo zinafanyiwa Palestina. Kenya ni moja katika madola ya Umoja wa Mataifa. Ni jukumu la serikali yetu ya Kenya pia nayo kutoa sauti yake. Andu mbewa miongo ina nima vikiete kwa sema thayo kumana na kausu na maana maa andu kukwata mayumisye. Uneni uwa ndongo ina ate imandini ya Kiislamu woka itina wa kuminukililia mboya siya kutani ya sikukuu ya Eid kwa muthenya wa keli nthini wa kiwanza kia Ronan Galava kauntini ya Mombasa. Ngilivotia kuma kauntini ya Mombasa nitawa Angelina Mose. Twithi kauntini ya Masaku ni kana ekali ma mwanya ila kauntini ya Masaku ni makulya serikali ivikiye na kumakia silanga kisioni ki imatethesie kuketha kiwu na muno ivindani yi yambua ekali a meweta kana itina wambua kuwa matia wa matena kiwu na yu serikali ikamakia masilanga ni kumina mo wa kiwu ula umavuila kisioni kiwu. Daniel Mongela enangewa kwa withianu. Ano ina changamoto mbingine kete wa wike taka kota na to imaka koka kujute ina Aimi ala menziwe maima makuya kigu kisioniki cha mwania mwakomwe muvituku ni maweta kana ni methitwe maitetheka ni kiuchu na yune malikite uemini. Tenziwe ni mheshimiwa witu na silanga isu ni tuterasi ila kuimbua tukangithia indo situ na pia ni tutao iki tukangithia mitela ye mundani. Aimi aya nimekuelesya kana kwenziwa maimasu kwa ikotethio muno na imande na utetheka atio nimekulia serikali ikavikie kuminukilia muradi usu nikenda kiwu kila cha ivinda ila thano yoka kikavikie kwitha kiisuvika. Asiani na temeiwe silanga na silanga ni nayo. Thina wa silanga uyu ni kiwu nikienda na ndi ukethia ona ki mina mitheneli kivo nikilikana ndi ukethia ni chathivyo. Yuko thai batoneka na ilito mandi wa muthemba ta thangu ukethia ni nasi ya kiwu nikenda kindethesie kwa kunyithia ona kubanda mboka withie kiwu chuchu ona matibabu ma kunyithio indo indio ukethia ithie kitatumia kiwu chuchu kwa matibabu maingi yenda ki bailiu nundu ikiwu kithikala muno kila kiisilanga nundu bai mathangu ma nylon no tivoya tikekiwa mathangu asu ma nylon nikano kethia nundu isilanga ni nene ukethia yalika kiwu kwikala kwa muda mwasa ne kiwu kikabikia kundeje kwa kunyithia miundani kwakwa no ni bande manana ngabanda ngabanda sukuma na pia matunda ukethia ningunyithia kwa vilungu ila kwesua nini mite nini mbandite mitunda na niniende na ubanda na nienda ni kwate kiwu kondu wa kuendea na kupanda mitunda ona wadha ibatoneka ngabanda mboka. Ingi ni maunya witano kwa aimi alangi kwisuvia ivindani mugajende na kuwa na kusuvia kiwu nundu ivinda ya thano ku ukamba kwitha kwikunyau na ni kutona kwithiwa na thina munene. Kumava kauntini ya Masaku Mutongoi TV yakwa sitwa ni Daniela Mwongela. Ni kwatiwa kwa ekali mamwanya ni mukuvikia na kutetheka na ndongo isenu nisikuvikia na kwigwa kio chenu. Ivinda ye muimu wa corona wendeye kuikinyia va Kenya sekta ya utalii ni kunikite muno kitumini ki athukumi muveani uu ni maende na utala wasio na kwisila ivindani yumu ila meutata kukwata kimutu cha kila muthenya. Mwandiki witu wa mauvo kuma Mombasa Angelina Mose nutumbanisye kilungu kimwanya utalii wa wia siaisia musiaisia. Ano ina changamoto mbingine kete wa wike taka kota
na tho imaka kuka kuju teina bandu ba kwethia ciana citu na twenda musaada. Uno ni muthesi wa mavisa nthini wa kambuni wa Akamba Handcraft Limited ayelesea undu wa corona overlookite wia wo o ingi nukukule serikali ivikie kumatethia kuka umilando mangonzi o mato no tunenga musaada twethia twatetheka iki enundu oyona ciana kukoma nanza no cio koma numba cia andu ila twikala twiyivite. Athukumi ani makwasekana wia wo winthi muno undu ula utumite matakwata mbesa cia kutumia na kutethia maundu mo. Na miaka ile ibiti nenemba ende yukuma takwata mwaka wa corona twithitwe twina changamoto mbingi hata lini magia kuka ku na imoto isa tunakwata wa Africans sino mao Tanzania iko uma Naroko ikoko kuikatowe amabisa ndio yisiyuka no ndo corona. Festus Mboya o ula ni umo wa aungami ma kambuni uyo no kwikaila atongo imamba ya mukamba mavikie kumalilikana na kumatethesia vala matonya. Na kila kingi ndo no ukulya no atongo yo alangi manja miito. Tahana rabo Alfred Mutwanga bana wa Masaku na mheshimiwa Kalonzo Musyoka wa Wiper makatulilikana oba makamana kanati andu omeo bana nonja mio kou onzela maona matono tokelia ukethia no tulilikana na mawathosia mangwasia kuthambia nthini wa ndesia ukanga kana Mombasa Beach ni makuweta kana ni manekwa atite kukwata atalii mava Kenya kuma kauntini ya Ilovi ende kuvingwa kwa kaunti hii ni kutumite wia wo overlooka atandithia ani makwelesia undu mavikite kwa sia wia nundu wa miamolo ya serikali ya kukitana na uwau watoto sisi ya kaunti hizi na taja bauzi itano nicho thithathe nitezo zikwete Mombasa upande wa tourist local tourist not international. Lakini kwa sasa ukiangalia hali yetu bahari haina watu, ni watu tu wa kawaida. Sasa hizi unaweza rauka asubuhi ukienda nyumbani unarudi na kama 300 500 ambao una kitu saizi hali yetu inaharibika. Ngalikoni ya uku inayoni kunikite kwa kilungu kinene itina wa serikali kumya mwamulo wa kukua akuwa mate aingi. Akui ni mavingu itana andu aingi matuma amiyo undu ula utumite matakwata kindu nthini wa uya uwa ukui.